Hakuna wa kuzuia Young Africans kubeba ubingwa. Mupile, Dube, anaweka ndani kule kwa kipa Machomeko. Chuma! Ibrabaka! Hivi ndivyo mwanaume wa kweli anasaisha. Yanga hii ya sasa katika mechi hizi zilizobakia kuomba ipoteze ubingwa ni kutumia maombi yako vibaya. Kama una dakika ya kusali, bora umuombe Mungu amani tawale duniani. Watoto wasipoteze maisha kwenye vita na wenye shida wapate faraja, kuliko kutumia muda wako wote kuomba Yanga ifungwe. Mungu ana kazi nyingi kuliko romba zenu. Mtaendelea kuteseka, mtaendelea kuumia. Kama inauma sana chomoa. Yanga ni zaidi ya timu ya mpira. Ni rahisi Whozu kumpa ujauzito Wema Sepetu kuliko Yanga kupoteza huu bingwa. Kufungwa amefungwa Azam, milio inasikika Kolo FM. Waliopaswa kuumia wamekubali. Cha ajabu wanaumia zaidi ni watoto wa Mudi. Leo amekufa Azam, kesho atakufa JKT na atakufa na TRA. Hata nyinyi kama mnataka njioni, nanyi pia mtakufa. Nini kinawatisha wananchi kama uoga wao ndio hofu wenyewe? Kama ubingwa wao ndo mabingwa wenyewe, na kama mpira wao ndo ushindi wenyewe. Wengine wanaweza kushinda mechi moja au mbili, wengine wanaweza kusherekea ushindi wa siku moja, lakini linapokuja swala la taji la NBC, hapa ndipo tofauti kati ya washiriki na mabingwa huonekana. Na kwa miaka ya hivi karibuni, Yanga ndio kipimo cha mafanikio ya soka la Tanzania. Heshima vikombe ipo Jangwani, makombe yanaipenda Yanga, ushindi uko mbele ya Yanga. Kuisema vibaya klabu hii aibu tona wewe. Shindeni makombe mengine, lakini hili la ligi kuu ya Tanzania lilishaenda Yanga kabla mechi hazijaanza. Mnaweza kushinda huko, lakini sio NBC. Makombe ya kikubwa yanaenda Jangwani. Wananchi tambeni, kwa sababu Yanga ni zaidi ya timu ya mpira wa miguu. Yanga ni historia, Yanga ni utamaduni, Yanga ni heshima. Mpira kwa sasa nchini Tanzania ndio sura ya ushindi katika soka la bongo. Ongera kwa wananchi, ongera Young Africans. Daima mbele, nyuma mwiko imeonekana kwa vitendo. Azam waliwatuma waambieni waje wao, kwani nyinyi kesi hii imewashinda. Mimi ni Steve Champion.